Na mtazamaji, karibu. Sasa hivi tunakwenda moja kwa moja katika mada yetu ambapo watu wamechangia wengi tu sana kuhusiana na hoja hii ya mjadala wa kuandikishia mali, kwamba jina la mke ndio lipewe kipaumbele ama jina la mama ndilo ambalo lipewe kipaumbele. Lakini nataka tukizungumzia hii mada pia tufikirie kwamba nyumbani kuna wale kama sisi tuna watoto, walio na watoto wa kiume na wa kike vile vile. Kuna jiongelea wewe ama tuzungumza mada? Kwa kila mtu, pia kwa yule ambaye anatutazama. Hatujaanza mada. Tuanze mada, lakini tujue kwamba tuna watoto nyumbani, tuna watoto wa kike na watoto wa kiume, Bi Msafwari. Tuanze mada basi kwanza, tutakuja mwayo baadaye. Naam, Bi Msafwari, tuanze mada. Naam. Ni kweli kabisa, kulingana na hiyo mada ni nzito, si mada ya utani ama nini. Manake miko upande wangu ninapoangalia, unapokuja kukuta mtu kama labda kwa mfano amemwandikia mamake, labda aliangalia mke wake akaona kama kuna hatari fulani. Wajua unapokaa na mke wako nyumbani lazima umsome, hata mke pia lazima amsome, amsome mume. Lakini pale unapoona kwamba mtu anakuwa mwoga wa kusema kwamba hii mali namwandikia na mwachia mke wangu, kuna uoga fulani aliweka. Ndio mke ni number 1 kwa sababu mke huyo akona watoto pale nyumbani, watoto nataka malezi. Lakini kuna siku hizi mambo mengi ambayo tunaona, mume kwa mfano akifa, mke ametoka ameolewa, alafu wale watoto labda wapate shida. Kwa hivyo mimi nasema kwamba ni heri mtu kama anaweza kujua kwamba uaminifu wake na mke wake. Lakini kwa upande wangu naona mtu anapoamua kwamba kusema kwamba namwandikia mama, kuna upungufu fulani aliona kwa mke wake. Lakini sasa basi hebu turudi kwa upande wa huyu mama, labda huyu kijana alipitia malezi mazito kwa mamake, labda akaona huyu mama siwezi kumwacha akiwa katika hali ambayo ni ngumu, basi mpe sehemu fulani huyo mama, alafu jua kwamba hiyo sehemu fulani umeachia hawa watoto wako. Na ningependa kuwakumbusha, kama kwa mfano unaona labda yule mke umwamini, umezaa naye watoto, unaweza kuweka kama kwa mfano ni kwa wale watoto, kujua kwamba wale watoto labda watasoma ama watamwangalia pia huyo mama. Kwa hivyo nasema kwamba mambo ya kuandika hama kama ni mapeni yako yaende kwa mama, inategemea yule mke ni wa aina gani, ulimsoma ukamwona vipi. Kwa kweli katika ndoa watu wanatakikana wapendane na watu waheshimiane na watu waaminiane. Lakini kama humwamini mwenzako inakuwa shida. Na ninaposema kama humwamini mwenzio, sio mpaka awe ati mume hamwamini mke. Hata kuna mke pia anaweza kuwa labda anafanya kazi na hamwamini mume. Kwa hivyo ni sote tuokee, afu tunapofanya uamuzi wa pesa wa mali tufanye tukiwa waangalifu, tukijua kwamba kuna watoto hawa ambao wanakuwa na hawa watoto wanatutegemea sisi. Kwa hivyo tuwe waangalifu, na unapokuta mtu amefanya hivi, aliangalia akaona hapa kwa mke kuna shimo kwa mtungi. Lakini Bi Msafwari, mimi sikubaliani na wewe, labda nitamuuliza Miriam Rashid, inakuwaje kwamba ati tumeoana lakini hakuna uaminifu, na wakati huo huo bado tumeoana bado tunazaa? Miriam, shida iko hivi kwamba mwanaume anaweza akaoa lakini pasi na kumchunguza mwanamke, lakini anapomchunguza na kujua tabia yake anajua kabisa kwamba huyu mwanamke mimi hanifai. Kwa nini nazungumza namna hiyo? Naomba nirudi kusema shetani wa mwanamke ni mali, na shetani wa mwanaume ni mwanamke. Kuna baadhi ya wanaume leo hii anaoa kwa sababu ya sura, kwa sababu ya umbo. Akishamweka ndani mwanamke, ndio anakuja sasa kumchunguza tabia. Lakini akati anamchunguza tabia, anaangalia huyu mwanamke ananiheshimu. Hiki ndo kigezo kikubwa cha baadhi ya wanaume. Huyu mwanamke anaheshimu familia yangu. Hiki ndo kigezo kikubwa cha wanaume. Lakini haichunguzi tabia ya mwanamke. Kwa nini nasema namna hiyo? Narejea tena kukumbusha, shetani wa mwanamke ni mali. Mali kivipi? Mimi ni mwanamke, naweza kwenda kwa mwanaume kwa target. Je, huyu mwanaume anaenioa anafanya kazi? Huyu mwanaume anayenioa anafanya biashara? Huyu mwanaume anayenioa leo hii, hata kama akifa nina uwezo wa kurithi, hata kama tukiachana nina uwezo wa kurithi. Hii ndio target ya baadhi ya wanawake. Kwa sababu tunapozungumzia target ya mwanamke, tunarejea
mwanamke mimi ninayeenda kwa target yangu siwezi kufikiria nina watoto wangu. Na mwanaume akishajua hivyo, hata yeye kwa sababu sasa hivi wazazi tuna ubinafsi, hiyo tukubali tukatae. Na ndio maana majanga benki ya watoto huwa yanatokea kwamba mimi nitaangalia mali yangu na mwanaume ataangalia mali yake, ndipo tunapopelekea mwanaume leo hii ana hiari afanye jambo ajue mama yake mzazi asijue mke. Ndio matokeo yake anaamua kumrithisha mama yake mali bila kufikiria uchungu wa mtoto ama watoto, kwa sababu kama alikuwa na mapenzi na mke basi atakuwa na mapenzi na huruma na hao watoto. Lakini kama mapenzi yataondokana baada ya kumchunguza mwanamke, huruma haitotokea hata kwa hao watoto. Atakuja, wanasema ule wimbo wanasema, nani kama mama. Kwa hiyo atamtengenezea thamani mama yake kuliko huyu mtoto wake ambaye aliyezaa na mwanamke aliyemchukia. Amemchukia kwa sababu amezaa na mwanamke ambaye aliyemchukia. Na akishamchukia mwanamke, leo atachukia na kile kizazi chake, kwa sababu baadhi ya sisi wa binadamu tuna ubinafsi. Sema kitu Bi Msafwari, na meza umeyasikia, anasema kwamba ni mienendo ya mwanamke ndio uchangia mume akaamua kuandikisha mali. Lakini kuna kauli amesema tatu ambazo nimezitafakari. Amesema adui ya mwanamke ni mama yake, na akasema pia vile vile adui ya mwanamume ni mwanamke. Na hapo anasema, mimi nimeona kama anasema mwambie kweli kabisa, kwa sababu ukiangalia siku hizi, nataka kukuambia siku hizi kwanza wanawake wengi ataka kuolewa atamuuliza yule bwana mamake yuko. Manake mama wazazi sisi ndio tunakuwa sumu ya wakazawana, hatupendezee awapendezee sisi tukiwa, kwa sababu wanajua kwamba mama labda anaweza kuwa ako na ukaribu wote na yule kijana. Na hilo ndio linafanya kwamba yule mtoto akiangalia aone kwamba yule mama amewekwa mbali. Na kila siku nakumbusha wanawake, unaponyonyesha mtoto ukasikia raha, ile raha yule mzazi haiondoki kwa mwanae. Hasa mtoto anaweza kuangalia kaona, ai mimi hata kesho kwa mfano nikifa mamangu atakuwa labda hana chochote, mama mangu haangalii. Ni wanawake wangapi waliolewa hata hawa wakazawana hawasalimii mama zao, hata anaweza kumaliza miezi mitano na wako karibu, hata simu halo hawezi. Mwanamume anakusoma, wanaume usoma hawa wanawake, kaona huyu ni mwanamke wa aina gani, lakini so, hawezi kumjali. Msafwari, leo mimi niko hamjali mamangu, kesho itakuwaje? Nataka kuambia ni mambo yanasomwa, yanaangaliwa, ndipo mtu afanye uamuzi. Manake wengi wanaonekana kama rubbish, wengi wanaonekana kama hawakuzaa wale wanaume ambao wanapendezea hawa wanawake. Wanawake wengi wamedharaulika kina mama, kama kwamba hatukuzaa ama hatukulea. Na nataka tena niwakumbushe wa mama, ile fimbo unayemchapa naye mother in law kwa sasa, na wewe bado iko hai, na wewe utachapwa hivyo hivyo na daughter in laws wako. Kwa hivyo kaa unapojua kwamba mdharau mamake, wewe uko na mtoto wa kivulana, utakuja kudharauliwa hivyo hivyo. Kwa hivyo nawakumbusha tu pale mlipo daughter in laws, eleweni waelewe malipo ni hapa hapa. Ndio nakuta kwamba mtu amewaandikia mamake kwa kuangalia. Bi Msafwari nasema, na pia wewe ukipokea ile mali ya mtoto wako, ukumbuke una mtoto wa kike pia, mali yake itaenda kwa mother-in-law. Tukubaliane. Ni sawa, hakuna shida yote. Maneno mother-in-law hatupi. Lulu mother-in-law hatupi. Sio mother-in-law hatupi forever. Hawezi kutupwa. Ndio nasema sio wote watamwangalia. Nasema sio wote, lakini okay, sio wote, lakini alizaa mume. Alikuzalia mume. Wajua, elewa kwamba mother-in-law alikuzalia mume. Sijui kwa nini huwa hamuelewi hili jambo. Sio wote wazuri, sikatai. Ndiyo, lakini alikuzalia mume. Amekuzalia mume, lakini na wewe pia umemzalia ule mume watoto. Lakini ameangalia tabia zako waziridhishi, mbona akuachie kwa sababu umemzalia watoto? Kwa hivyo watoto wateseke. Nyanya atashughulikia watoto. Nani amesema, imeandikwa wapi nyanya ataangalia watoto wako 100%? Ndio umeambiwa kwamba utapewa asilimia. Mjadala hapa ni kwamba utapewa asilimia chache. Nyanya apewa asilimia nyingi. Na mama kiri pia apewe. Mama, wewe utafurahia hivi leo mimi mamako niteseke na mimi nikuzalia bwana? Bi Msafwari, ni sawa. Hata watu wengine watakucheka. Ni sawa upewa asilimia kidogo, lakini yule mke na watoto wapewa asilimia kubwa.
Sawa, hivyo ni sawa. Alafu nasema hivi, mama asinyimwe. Lulu nisikize vizuri. Mama apewe kiasi chake hata kama ni kidogo. Alafu yule mke apewe. Wacha nikwambie mwanangu Lulu, kuna wanawake mtu kwa mfano alizaa mtoto mmoja wa kivulana. Nisikizeni kwa makini. Na huyu mtoto mmoja wa kivulana akawa duniani bahati kama ni nzuri Mwenyezi Mungu akamchukua. Wale wanawake wanaobakia hawawasaidii wale wa mama, na labda mali ilikuwa ya yule bwana aliyefariki. Utamkuta mtu hata mama aliyezaa yule bwana, ukienda ukimkuta kwa kijiji, hutaamini kama ndio yeye alizaa yule bwana mkubwa ambaye alifariki. Nasema kama kijana anaona labda kuna shida kwa mamake, mwandikie mamako kiasi kidogo kile ambacho unajua kitamsaidia. Na kama unaona una shida na mke humwamini, andikia watoto wale ambao unajua wataweza kuangalia wale watoto wenzi wao. Ikiwa Lulu, ikiwa humwamini mke wako, ikiwa humwamini mke wako, maana kuna na ile kuangalia ameiva ama hajaiva. Maana kuna wengine paka sasa wako na watoto watano lakini wanatokota bado. Hii historia ya kuamini mke wako na kutoamini aingilia kilini. Manake ni mtu umemuoa, mumeza. Wanaje mada tuendeleze na kuuliza. Mamangu, mami kuzaa si kazi mwanangu. Wanaje mada tuendeleze Jumamosi na kuuliza ama tuachie hapa. Mimi naona Bi Msafwari ashamaliza. Mama apate kidogo, bibi apate. Tuendeleze. 80% bibi na watoto, 20% mwachie mama jiangalie. Na nakuuliza una kwamba tuendeleze ama tusie. Tushamaliza mada. Kwa heri mtazamaji.